Watu wangu, hii leo niko kwa we huku ni kwa Masonko man. Sasa natafuta kademu ka usonko hivi wa tuone kama wanataka hizi vitu kubwa kubwa. Mgoja tu hapo mtulie kidogo, iweke hii kubwa kubwa yangu leo ni ile kubwa. Unaona aje? Kofiti. Sasa natulia hapa ni goje kama nitapata kademu kamoja. Ama niende nikatafuta sijui ni north, south. Nione kama nitapata kademu kamoja. Kausonku. Sijui kama nitafungwa huko. Sasa mtu wangu wa kamera, tafuta place ujifiche. Sijui utaenda wapi. Uchunge huku tusiuwe. Masoko anaweza tuua. Sawa. Kwani mademu wa Masonko wanalalanga aje haki? Huku hakuna hata kamoja. Siwatokea at least hata kama ni mama. Tuone kama nitapata. Hii hapa nimepata kamoja. Sijui kama ule mbi anaweza kuwa ni MP wa huku. Buni mgoje kwani kwa nini? Kama anataka kitu kubwa si atapewa. Kwani kwa nini? Hapa ni mimi na Mungu leo. Hii kanakuja pole pole haki. Sijui kama kakona security huku. Sikia kuna mpaka mambo wakali haki. We. Kini Mungu ni mwema najua tu. Kataigia tu box. Lakini sijui what next. Sijui nikadaganya aje. Nitakaambia nikuwa na goja demu wangu hapa. Bunione kutakuwa. Nimeona kingine pale sijui. Kai. Sijui kama kataingia box haka. Kwani iko nini? Hebu nijaribu nione kutakuwa aje. Kai. Jesus is Lord. Taanza aje sasa hapa. Panaongopa lakini lazima. Sasa. Poa. Nikuogelesha kidogo. Niambie na niko na haraka. Masaa ya kazi. Nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo please. Kama hutamaid. Kama hutaka. Na kitu nilikuwa nataka kukuambia. Kani story ya pesa, unaona hata sina mifuko, sina pesa. Si pesa. Ni kastole kadogo, sijui kama... Niaza ongea na wewe kidogo, please. Niambie na uharakishe, naenda kazi. Naenda kazi? Si usonge hapa kidogo tuonge. Wewe sema tu, kuna nisonge? Ama unataka kunimbia? Sikuimbii, mimi si. Wata kwetu ni hapa tu. Siwezi kuimbia. Kuna kachida nimepata kidogo ni kwenda kuongea na wewe. Kama ni pesa mimi sina. Si pesa. Unataka nikusaidie aje? Kuja hapa tuongee kidogo kama utamaidi. Sasa mimi kuna kachida nimepata kidogo. Nikwambie tu. Na unanichelewesha boss. Nataka kuelekea job. Cheki. Siuangalie please. Sasa mimi nikuwa na goja demu wangu hapa kwa nini, kwa nyumba. Sasa si unajua maneno ya mademu haki. Sasa demu ameniambia ati anakuja. Nimpe 30 minutes. Sasa zimeenda almost 2 hours. Sasa kuna tudawa alikuwa ameniambia nikunywe hapo. Sasa huto tudawa nasikia kama tunanialibikia. Si ucheki. Cheki haki. Nisaidie tu.
umeona aje? Kwani umeshtuka sana? Nimeshtuka. Aki sikupenda. Sikupenda. Nisaidie tu. Kwani hizo dawa zile? Na mimi hapa kidogo nimekuja kusaidia. Nimekuja tu. Ndio sasa. Kwangi kwa Aki unaona aje? Kinisaidie tu aki please. Kwani unasikia uchungu? Okay, si uchungu sana. Mm-hmm. Kinajua tu itapoa. Pole. Naanza kupata hata joto. Eh, hey, alafu unajua bado kuna jua alafu unasikia tu nikiwa moto. Unaona aje? Sitakuwa aje. Hmm? Itakuwa aje? Nasikia ikiwa shungu kidogo, lakini nasikia itakuwa tu sawa. Unaona aje? Nisaidie tu. Hmm? Twende tu nikusaidie. Aki utanisaidia? Nitakusaidia. Hmm. Pole. Hmm. Mwasha kuniangalia sana, usikie tata. Hmm. Unanishekelea hata. Hapana, na kuhulumia. Nitaki tukete attention sana watu wasishindwe. Kama nipatie hii kifungo. Ah, nitajifunga tu na bag. Okay. Eh. Hey. Wewe unaitwa nani? Naitwa Ses. Ah, mimi naitwa Peter. Wa, lakini wewe unakaa tu poa lakini hata kama. Wewe uko mkini. Asante. Wao. Kwako tu wako ni bali? Nakaa tu within but the other side. Oh, unakaa peke yako? Unakaa peke yako. Ah, hiyo iko sawa. Hata wewe umependa hii kitu? Eh? Ati? Nakaa mali safi. Mali safi. Eh. Okay. Basi tuende tuone itakuwa aje. Itakuwa vizuri. Natu msupo. Sasa naona kama nitawezana. Nitaweza? Mimi niko tayari. Kwa tayari? Mm. Wa. Alafu kwambie kitu. Pole pole. Usikasirike. Please, please. Oi, ilikuwa plank. Oh, pole. Mama hapa. Nini hizo unaniambia sasa? Oi. Na mimi nilikuwa ni kuhaso tu please. Una haso na mimi umenichelewesha hadi job. Oi. Unanifanya. Pole, pole, pole. Oi, aki better tu nikulipe tu so aki. Mimi nakaa tu so. Pole. Tafadhali mimi usiwahi nifanyisha. Oi, pole. Nilikuwa kiukaba plank. Nini sasa? Nini hizo unaniambia? Ilik, na umeniwestia hadi time. Acha hizo. Sini nitakulipa. Umeniwestia time. Nitakulipa aki. Yule, ona, karibu nipoteze hata job yangu nimechelewa. Nitakulipa aki. Si ni kuhaso tu. Ni kuhaso. Mbona unanibeba aje? Oh, si kupenda aki. Mwenyewe unaitwa nani? Naitwa Steve. Nilikuwa nakwambia naitwa Peter. Pole. Pole. Nitupia mpaka kiatu. Pole, pole, pole. Pole. Acha kufanya drama huku aki. Mbona unafanya drama huku aki?